Amani kwenu katika jina la Yesu Kristo. Peace to you in Jesus name. Tunashukuru Mungu mara tena asubuhi ya leo. We thank God again this morning. Kwa muda mzuri ambao tumeupokea tena. For the good time we got. Kulingana na masaa yetu ambayo iko mbele yangu hapa. According to my time in front of me. Nitakuwa mfupi sana na kukadiria mambo. I'll be short. Sababu kesho tunakuwa na muda mkubwa wa kusikia neno la Mungu tena. Because tomorrow we have another time to read. Na leo ni siku yetu ambayo tunataka kuteua watoto wawili hapa. And today we want to pray for two kids. Na ninataka mara moja kuingia katika ile sehemu. And I want to go direct to that. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Ni baraka sana kanisani mwa Bwana. It's a blessing to God's church. Wakati Mungu anaendelea kubariki vizazi ndani ya tumbo zetu. When God continues to bless our generation in our wombs. Na hii ni ishara ya kwamba Mungu anapenda bado wateule wake. And this is the sign that God loves his people. Wakati Mungu alikuwa anaahidi Israeli baraka. When God promised Israel the blessings. Tunaona Mungu alitumia mara nyingi ishara ya mtoto kuwa baraka katika familia. So that many times God used the sign of child. Na watoto ndani ya kanisa. And children in the church. Ni ishara ya baraka za Mungu ndani ya kanisa. It's the sign of God's blessings in the church. Na tunajivunia ile sababu tunaamini Mungu anatubariki mwaka baada ya mwaka. And we are proud of that because we start God's blessing as year after year. Hallelujah. Leo ni siku ya furaha kama vile inasema. Today it's a joyful day. Uweza kuwa tena na watoto wawili ndani ya nyumba ya Mungu. To have two children in the house of God. Ambao Mungu ametutumia tena kanisani. Whom God sent us today. Ili waweze kuwa vyombo ndani ya hekalu. So that they can be instrument in God's temple. Na hii furaha kusudi iweze kukamilika. And so this joy can be complete. Familia limeonelea vema. The family saw this. Ya kwamba hawa watoto waletwe mbele ya Mungu. That those children may be brought to waweze kuteuliwa. May be prayed for. Waweze kuombewa. So they can be prayed for. Ili waweze kufaa kwa kazi ambazo Mungu amewatuma hapa duniani. So that they can fit for the work God has sent them here to the earth. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika Mwanzo. We are going to read the word of God in Genesis. Mwanzo sura yake ya kwanza. Genesis first. Mstari wake 26 hadi 28. Verse 26 to 28. Kitabu cha Mwanzo ama Genesis. Genesis. Sura yake ya kwanza yani chapter 1 verse 26 jusqu'à 28. Verse 1 chapter 27 chapter 1 verse 27 to 26 to 28 sorry. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. We're going to read in Jesus name. Biblia inasema hivi. The Bible says. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sikia 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Amen. Kupitia usomi huu through this tunakuta ya kwamba we found that uumbaji the creation na baraka and blessings ni baadhi ya uweza wa Mungu. It's after the will of God. Mungu ndiye anaumba. God is the one who created. Na Mungu ndiye anabariki. And God is blessing. Biblia inaonyesha hivi. The Bible show this. Mungu alipoumba viumbe vyote. When God created everything. Wakati ameona samaki zinacheza baharini. When he saw the fish in the sea. Wakati anaona ndege zinatembea angani. When he saw the birds in the sky. Wakati anaona vidudu vya kutambaa chini. When he saw this insect on the earth. Mungu akaona ndio vimeenea. God said you read their complete. Akasema nitamfanya na mwanadamu. He said I will make a human. Nitaumba mwanadamu. I will create a human. Ambaye atanifanana mimi. Who will like me? Yule mwanadamu atakuwa vile nilivyo. Who will look like me? Na huyu mwanadamu. And this human. Atakuwa na jukumu moja. Will have one purpose. Atatawala. He will rule over. Atakuwa mwenye kutawala.
those insects, all these animals, even those the fish in the sea. And when God created man, the second thing which followed was, and he said, I will bless them. Hallelujah. God is the creator, and he is the one with blessings. A human being doesn't have a blessing. A human cannot create. It's only God himself. Even though people are doing something in these days, they are looking these psalms and make them together. But they use this with God. Because whatever of people, it comes from God. Even the intelligence they are using, it comes from God. And this is the second thing. After God created him, he blessed him. And the intelligence from God. Hallelujah. When we see Abraham, God blessed him. Before he can leave his country, when I read Genesis 12, Genesis 12, we're going to see how God blessed Abraham. The Bible says, God said to Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kufanya nini? Kukubariki. Na kulikuza jina lako. Sikia neno kubwa. Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Amen. Mungu anabariki Ibrahim. God is blessing Abraham. And he tells him, utatoka kwa nchi yako, you're going to leave your country. Utaacha baba yako, you will leave your father. Utaacha mama yako, you will leave your mother. Na utaenda kwa nchi nitakwambia. And you will go to the country, I will show you. Kwa wale wenye walikuwa hapa kwa Bible study tuliyoanza pale. For those who were here in Bible study, we started. Ilikuwa ninaonyesha namna Ibrahim alitembea kwa ajili ya Israel. I was showing how Abraham was traveling in Israel. Ilionyesha njia ambayo Ibrahim alipitia. I showed the way Ibrahim went through. Na tulikuja kuona alivyotoka huko Uri. And we saw how he came from Uri. Tukaona namna alivyoenda upande wa huko Iraq na Turkey. And how he went to Iraq and Turkey. Lakini Mungu kabla amwambie atoke. But before God will tell him to leave. Biblia inasema hivi. Bible says, Mungu akamubariki. God blessed him. Na wakati amemubariki, and after blessing him, akamwambia hivi, he told him, wewe utakuwa baraka. You will be a blessing. Wale wote watakao kuona. For those who will see you. Na kila mtu atakaye kubariki. And everyone. Na yeye amebarikiwa. He will be blessed. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Unapobariki mtumishi wa Mungu, when you bless a servant of God, Mungu amekubariki tayari. God will bless you also. Maana mubarikiwa wa Mungu, because the blessing. Yeye ni baraka kwa wengine. He is a blessing to other people. Na ndio sababu asubuhi ya leo. That's why this morning. Tunaenda kuteua watumishi wa Mungu. We are going to lift this. Tunaenda kuteua wajakazi wa Bwana. We are going to lift this. Ili waweze kuwa baraka. So we can be blessing the familia zao. In the wawe pia baraka. To be blessing also. Hata kwa community ambao wanaishi hapa. The community where they live. Waweze kuwa baraka. They may be hata ndani ya nyumba ya Bwana. Even God's house. Waweze kuwa baraka. To be blessed. Hata makazini kwa. Even their workplace. Na wote watakao wabariki. And everyone bless. Ambao ni wewe na mimi. You and me. Na sisi tubarikiwe tena. So that we can be blessed. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tunasoma basi Marko sura yake 10. We're going to read Mark 10. Mstari wa 13 hadi ule mstari wake wa 16. 13 to 16. Na mara moja nitaenda kualika kanisa lote kusimama. And I'm going to invite all the church to stand up. Na watoto wetu wawili watakuja hapa mbele. And our two children will come forward. Tunakuwa na mtoto ambaye anaitwa Shekina atakuja hapa mbele. We have Shekina. Na pia tunakuwa na Abigail. And we have Abigail. Na kwa upendo wa Yesu Kristo, and for Jesus love, tutaenda kualika kuja hapa mbele. We're going to invite them to come here forward. Wakisindikizwa na familia zao. When they are accompanied by their families. Na kuenda waweka wakfu mbele za Mungu. When we are going to pray for them. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tutasoma hili andiko. We're going to read this scripture. Na mara moja nitasikia kanisa lote kusimama. And I will ask the church to stand up. Tunapoteua wa wapendo. When we are going to pray for those children. Tasoma katika Marko 10:13 hadi 16. Mark 10:13 to 16.
16. If you are ready, you're going to read in Jesus' name. The Bible says, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Musi wazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiye ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. 16. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Amen. Amen. Wenzetu walio tutangulia kiimani, those who went ahead of us in faith, walitambua ya kwamba watoto wanabarikiwa na Mungu. They recognize that the children are blessed by God. Wenzetu walio tutangulia zamani, those who went forward of us, walitambua ya kwamba baraka zinatoka kwa Mungu. They knew that blessings are coming from God. Na watoto pia walitambua hii. And the children also knew this. Lakini kitu kinaniuzikisha hapa, but what makes me mad is this. Ni kwamba kuna hata watu wanaozuia watu wengine kubarikiwa. There is even, they are forbidding others to be blessed. Angalia watoto wanaendea Yesu. See how the children went to Jesus. Na lengo la hao watoto, and the purpose of this children, walitoa kwa mikono ya Yesu. They knew through Jesus. Muna there is blessings. Na watoto wanakujia Yesu. And the children came to Jesus. Biblia inaniambia hivi. The Bible tells me. Walitaka Yesu awaguse. They want Jesus to touch them. Wanafuti wa Yesu. The disciples of Jesus. Wanaanza wazuia. They want to forbid them. Kumbe Yesu iko naona. When Jesus was na Yesu akasema hivi. Jesus said, muache watoto wadogo. Let those children wakuje kwangu. To come to me. Maana ufalme wa Mungu. Because God's kingdom. Ni kwa ajili yao. It belongs to them. Akaongeza jambo. And he added one. Kwamba mtu yeyote. Anyone. Ambaye hawezi ku. Who cannot be? Ambaye hawezi fanana. Who can look like? Ambaye hawezi lingana. Who can be the same like? Kama hao watoto wadogo. Hata sehemu kwa ufalme wa. It doesn't belong to the kingdom of God. Ufalme wa Mungu ndio wabarikiwa. God's kingdom is those who are blessed. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauko wa watu wa laana hapana. God's kingdom is not for those cast one. Lakini waliobarikiwa ndio wa ufalme wa Mungu. Those are blessed are for kingdom of God. Na ndio sababu tuko na hao watoto hapa. And that's why we have those children here. Nataka kuwabariki sawa sawa na maandiko. I want to bless them according to the word. Biblia inatuambia mambo matatu. The Bible tells us three things. Kwa ule mstari wa 16. The 16th verse. Biblia imesema 16 hivi. The Bible says on 16. Ya kwamba akawakumbatia. And he just hugged them. Ile ni jambo la kwanza. That's the first thing. La pili akaweka mikono yake juu yao. He put his hand upon them. Na jambo la tatu akawabarikia. And he blessed them. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tunakuwa na hawa watoto hapa. We have these children here. Na jambo la kwanza tunataka kanisa lote huko. But then we want to ask all the church. Kanisa lote mtaenda kuinua mikono yenu upande wa watoto huko. We're going to show the hand to these children. Mtaweza kuweka mikono yetu kwa mikono yenu kwa njia ya kuweza kubariki hawa watoto. Just show your hand toward these children. Na sawa na neno la Mungu namna linavyosema. According to God's word. Anapokuwa bado anakumbatiwa na wamama hapa. When they are being hugged with the mommy. Tunaenda kuinua mikono yetu juu sisi wote. We are going to lift up our hands. Tutaielekeza upande huu. And sending our hands. Na wewe unasema neno juu ya hawa watoto. And say something to these children. Kama ni neno la laana inalipinga kwa jina la Yesu Kristo. I cast word. Lakini tunaomba tena neno la baraka juu ya hawa. To say a word of blessing to them. Ambia Mungu jambo juu ya hii familia. God something about this family. Ambia neno Mungu neno kwa ajili ya hawa watoto. Say something to these children. Ili waweze kukomaa sawa sawa na maneno utakao yataka. So that they can grow up according to what you say. Hawa watoto wa ulimwengu tena. Those are not the nation. Ni watoto wamezaliwa katika familia za kiroho. They are the children brought in. Na pia katika familia za kimwili za wale wanaojua Kristo. Even in our families who follow Jesus. Kwa hivyo sababu ni wateule wa mbinguni. Because they have been wanenee baraka za mbinguni. Tell something for them katika maisha yao, in their lives. Leo mbele za Bwana karibu kwa maombi. Jesus name, katika Yesu Kristo right kwa Father, sauti yako, pata sauti yako, lift up your voice. Pata sauti yako, sema jambo, usiwe na wasiwasi, ambia Mungu jambo. Don't have doubt, say something. Nasikia ile unasema. Because God is here in what you say. For this children, bariki wale watoto. Bless those children. Ambia Bwana jambo. Tell God something. Ambia Bwana jambo. Jesus name.
Naenda kusoma 16. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. He blessed them. Amen. Itafanya hivi basi zamu kwa zamu kwa watoto hao. I will do this step by step. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hapa nimekumbatia huyu mtoto. I've hugged these children. Na jambo la pili nataka kumwekelea mkono. And I want to put my hand up. Na baadaye nitaenda kumubariki. Then I will bless her. Baba katika jina la Yesu Kristo. Father in Jesus name. Mtoto huyu mikononi mwako ninamwacha. The child I put in your hands. Wewe ambaye umemleta katika familia hii. Who brought her in this family. Ninashukuru sababu hii ni baraka umeleta kwetu. I thank God because this is the blessing you brought to us. Na kila baraka itokayo kwako haiji na manunguniko. And every blessing that comes for you doesn't come with murmuring. Kila baraka itokayo kwako inakuja na amani. Every blessing comes with peace. Na ndio sababu tunashukuru sababu umeleta baraka ya amani katika familia. That's why we thank you because you brought a peaceful blessing. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus name. Inanena hii amani kudumu kwa maisha ya wazazi. I say this peace. Wanapoona huyu mtoto Bwana. When they see this child. Wazazi wasingenungunika sababu amekuwa shindikana. Don't bring a problem to the children. Huyu mtoto aweze kuwa mfano ulio mzuri. Let this children to be an example. Huyu mtoto aweze kuwa baraka kwa wazazi. Let this kid to be a blessing to the family. Huyu mtoto aweze kuwa baraka kwa kanisa. Let her to be a blessing to the church. Huyu mtoto aweze kuwa baraka kwa majirani. Let her to be a blessing to the neighbors. Huyu mtoto aweze kuwa baraka kwa wote wamuona. Let her be a blessing to everyone who will see her. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name of God. Inakataa hali zote za kuiga dunia. I refuse every kind of imitation of God. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Jesus name of Nazareth. Inakataa hali zote za huyu mtoto kuweza kuishi maisha ya ulimwengu. I refuse every kind of living like a world. Bali Bwana aweze kuishi sawa sawa na mapenzi yake. But let her live as you. Na tunashukuru sababu utamfanya kuwa chombo cha. And we thank because you will make an example. Ambapo tangu sasa na hata milele. From now and forever. Atakuletea heshima na utukufu. She will bring you honor. Kwa jina tukufu la Yesu Kristo. In Jesus name. Bwana wetu na Mwokozi ninaomba hivi. Our Lord and Savior pray. Amen. Amen. Nataka kubariki huyu mtoto. I want to bless this kid. Shekina, ubarikiwe na huyu Mungu. Let you be blessed by this God. Anayeumba na kubariki. The one who create and bless. Anaposema. When he says. Ubarikiwe uingie hapo. Be blessed when you enter. Na ubarikiwe utokapo. And be blessed when you leave. Ubarikiwe nyumbani. Be blessed at home. Ubarikiwe na mashambani. Be blessed in the field. Kwa lolote utakaloligusa. For everything you touch. Liandamane na baraka ya Mungu. Let it follow with God's blessing. Na ninakubariki hivi. And I bless you this. Kwa jina la Baba. In Jesus name. Na Mwana. And the Son. Na Roho Mtakatifu. And the Holy Spirit. Amen. Amen. Shekina umebarikiwa maana wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Shekina you are blessed because you are a gift from God. Na wote wanaokubariki wamebarikiwa pia. All people will bless you and they are blessed. Kwa jina la Yesu. Amen. In Jesus name. Amen. Naenda kuomba kwa ajili ya huyo mtoto. We're gonna pray for this kid. Baba katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wa Abigail Bwana. Ambaye wewe umemleta kwa familia ya mtumishi wako. Ili aweze kuwa baraka kwa nyumba ile. Na asante kwa sababu hakika ni baraka kutoka kwako. Ambao tunaishuhudia namna ilivyoingia na namna imetoka. Umebariki huyu mama na kiumbe kipya. Ili Bwana katika maisha yao tena baraka nyipya zionekane. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu aliye hai. Ninaombea huyu mtoto ya kwamba Bwana hii baraka ikaendelee kuonekana kuwa baraka machoni pa wote wanayoiona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea hii baraka ya kwamba Bwana iweze kufurika hata kwa walio mbali na wakaribu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii baraka Bwana ikashuhudiwe kwa wale wanaoiona kwa macho yao. Wale wote walio wagomvi, wale wote walio wawivu, wale wote wachawi na walozi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapofusha macho yao kwa baraka hii. Ninatambua ya kwamba Bwana, shetani ambaye ni mwivu, huweza hata kuiba baraka ambayo tumebariki watu wako.
Na ndio sababu huyu mtoto tunamfunika na utukufu wa ajabu ya kwamba macho yote ya kuzimu isingeona huyu mtoto, maana ni wa ufalme wa mbinguni. Na utukufu wako Bwana umufunike njia zote anakupitia. Kwa maisha yake Bwana aweze kuwa mfano unaokuletea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hivi. Amen. Amen. Abigail, Abigail, Mungu akubariki na akulinde. Let God bless you and keep you. Awe mwanga usoni mwako. Let him be the light to your eyes. Na akujaze neema yake. And may fill you by his grace. Macho yake yawe kwako na akupe amani. Let his eyes be upon you and give you peace. Njiani upitako. The way you are passing through. Baraka za Mungu ziandamane na wewe. Let the blessing of God follows you. Maisha yako yaonyeshe baraka za Mungu. Let your life show God's blessing. Ili wote wakuonao. So that everyone will see. Watambue ya kwamba umebarikiwa na Mungu. May recognize that you are blessed by God. Kazi za mikono yako zibarikiwe. Work of your hands may be blessed. Na haja za moyo wako pia zibarikiwe na Mungu. The needs of your heart be blessed by God. Ninakubariki hivi. I bless you this. Kwa jina la Baba. In Jesus, Father. Na la Mwana, and the Son, na la Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Amen. Amen. Abigail umebarikiwa na Mungu. Abigail was blessed by God. Maana umekuja kwa familia kama baraka. Because you came to the family as a blessing. Na hata wote wanaokubariki. And let everyone who bless you. Nao pia wabarikiwe na Bwana. May be blessed also. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Amen. Amen. Kuomba kwa ajili ya familia hii. I will pray for the family. Na alafu baadaye, and after that, tutawapatia muda wa kuweza kushuhudia jambo. We will give them time to testify. Baba katika jina la Yesu Kristo. Father in Jesus name. Mungu uliye hai. The God who is alive. Ninaomba kwa ajili ya familia hii. I pray for this family. Tazama familia Bwana ya mtumishi wako Kide Banzi. See the family of servant Kide Banzi. Kwa jina la Yesu Kristo nadhari. Jesus name. Umemubariki na familia kubwa sana. You have blessed him with a big family. Umepanua hii familia Bwana. You just Elijah. Ili watu waone unavyomubariki. So that people may see how you are blessed. Acha Jehovah baraka za. Let your blessings go. Endelee kuonekana kwa mfugo wako. May be seen in his pocket. Acha Bwana baraka zako. Let your blessings go. Endelee kuonekana kwa kazi za mikono yako. Be shown by the work of his hands. Acha Bwana baraka zako. Let your blessings ionekane kwa kapu la unga yako. Be shown in his basket. Acha Bwana baraka zako. Let your blessings ionekane hata kila hatua unayoifanya. Be for every step ili waweze kupata chakula. So they can have food. Waweze kupata malisho. They can have food. Juu ya hawa watoto. For these children. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ninaombea afya mwili. I pray for health. Ili waweze kuwa na so they can have power. Wapo kutia hao watu. To look something kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ninaombea ushindi. I pray for victory. Kwa vita vyote wanaenda kupitia. For everywhere they can go. Ili wapiganie hii familia. So they can fight for this family. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ninaombea nguvu. I pray power. Ili waweze kusimama. So they can stand. Kama walinzi wa hii familia. As the keeper for this family. Asante Bwana kwa kuwa zaidi ya yote. Thank you because utawapatia hekima na maarifa. Beyond the wisdom of hao watoto. Kwa njia inayokupendeza wewe. The way that will make you happy. Bwana uwafanye taifa kubwa. Make them a great nation. Zaidi ya yote uifanye hekalu lako. And beyond that make them a temple. Na uifanye ubalozi wako. Make them your embassy. Ambapo watu watakuona. That people will see ndani ya hii familia. In this family. Kwa baraka unazowabariki. For the blessing you bless. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ninakumbuka mtumishi wako Thomason. I remember your servant Thomason. Pamoja na mke wake. With his wife. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Mungu uliowabariki na watoto. The God who bless them. Bariki nyumba zao. Bless their houses. Mifuko yao ibarikiwe. Bless their pockets. Kapu ya unga yao ibarikiwe. Bless their baskets. Kazi za mikono yao zibarikiwe. Bless their work. Hatua zao Bwana zote zibarikiwe. Their steps to be blessed. Uwapatie hekima na maarifa. Give them wisdom. Na uwezo wa kutunza familia. And the power to keep it. Na kuilinda sawa sawa na wapenzi. And to keep it. Wapatie Jehovah mafunzo ya kimbinguni. Give them teaching of heaven. Wapatie Jehovah maarifa ya kimbinguni. Give them wisdom of heaven. Ili hao watoto waweze kukomaa. So that these children will grow. Katika woga wako Bwana. In your fear. Tangu sasa na hata milele. For now and forever. Baraka zako zionekane. Let the blessing be shown. Waingie hapo na watoka. When they go and come. Jina tukufu la Yesu Kristo. Jesus Christ. Ninaomba na kwa I pray. Amen. Amen. Kanisa lote tuseme amen. Amen. Yes. Tawasimu weze uketi. You may be seated. Na tutawapatia basi zabu kwa zabu katika hatua za shukrani. And we will give them step by step with thanksgiving. Hallelujah. Amen. Amen. Sijui niseme nini, juu nilishasema. I don't like to say because I said everything. Na jana furaha sana kuona tu Mungu amenibariki tena. I'm full of joy because I see God has blessed me again. Yeah, unipatia mtoto mpya katika familia yangu. To give me a new child in my family. Nasema jina lake libariki.
Let the name of God be blessed. Those who prayed for it may be blessed also. Hallelujah. Amen. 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 Tunashukuru Mungu sana. We thank God a lot. Kama wiko natuletea mwingine mtoto. I said that children coming. Amen. Amen. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo tumepata nyumbani. We thank God for the blessing we got at home. Na tunahitaji zingine ambazo Mungu tena anatuandalia. And I need more that God is planning for us. Hallelujah. May God bless you, all of you who prayed. Because when I was coming this morning, I just count the children back in my car. I saw the car is small now. Amen. Amen. I said, God, I need a big car. Amen. School bus. Mungu apewe sifa sana kwa yote. And let God receive glory. Watoto ambao tumepata nyumbani. The kids you got at home. Kila mtoto anakujaka na mambo yake. Every children coming with his. Huyu mtoto huyu alikuwa wa ajabu sana. This child was a mzigo ya mama ilikuwa ambaye kwa ya kawaida. This pregnancy was not a usual pregnancy. Kwanza alikuwa anaogopa. She was fearing giving. Alikuwa anatafuta andika testament. And then she wanted to write a testament. Nikamwambia haiyakuwa mwisho. I told her it's not the end yet. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hutakufa saa hii. You'll not die now. Amen. Amen. Na kwa neema ya Mungu tukapata mtoto. And for God's grace we got a child. Who is alive. Na mama ni mzima. And the mother is alive. Yote mlituombea Mungu awabariki. Amen. Pray for us, may God bless you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi nashukuru Mungu sana. I thank God a lot. Mungu ni mwema sana. God is great. To have a 9-month pregnancy is not easy. You saw us here. God is great. Let his name be glorified. I say thank you for your prayer. Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya baraka. We thank God for the blessings. Hakika wakati unaona mtoto jua kisi ile ni muujiza wa Bwana. When you see a child, you know that that is a miracle of God. We thank God to give us Shekinah and the family again. And she gave a lot of blessings. Thank you for praying for those who are pregnant. And let us continue to pray for those who are pregnant. May God bless you. Amen. May God bless you so much. Hallelujah.